ikiwemo wale ambao wamepata bahati ya kuapishwa leo na kuaminiwa na Mheshimiwa Rais. Nasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, na mimi nianze kwanza kukushukuru kwa kuweza kunipatia fursa hii ya kuweza kuzungumza machache. Lakini nianze kwa kukushukuru wewe binafsi kwa kuendelea kusimamia, kuasisi na kuongoza maboresho makubwa yanayoendelea katika vyombo ambavyo umenipa dhamana mimi ya kuvisimamia kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, ikiwemo Jeshi la Magereza. Na leo hapa tumeshuhudia tukio muhimu la kumwapisha Kamishna Jenerali wa Magereza, ikiwa ni sehemu moja muhimu sana ya maboresho hayo. Tunakushukuru sana. Lakini baada ya shukrani hizo, Mheshimiwa Rais, tunachukua nafasi hii kuwapongeza wote ambao mmepishwa, kianzia na Kamishna Jenerali wa Magereza, Kamishna Jenerali Nyamka, kwa imani kubwa ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa nayo kwako, kukupa dhamana kubwa ya kusimamia chombo hiki muhimu sana, chenye miongoni mwa dhamana kubwa ya kuhifadhi na kufanya marekebisho ya wafungwa. Lakini pia niwapongeze sana waheshimiwa majaji kwa imani hiyo. Mheshimiwa Rais, hili ni jukwaa lako. Tuko hapa kwa ajili ya kupokea miongozo, nasaha na maelekezo yako. Hivyo niombe labda kutumia nafasi hii kusema jambo moja tu, ili niweze kutoa nafasi muhimu kwako ambayo tuliopo hapa na ambao Watanzania wanaotusikiliza kupitia vyombo vya habari wanaam sana kusikia. Jambo ambalo nataka nilizungumze, Mheshimiwa Rais, ni kuhusiana na kauli yako ambayo umekuwa ukizungumza mara kwa mara. Nataka nizungumze hiyo kama msisitizo kwa Jeshi letu la Magereza na vyombo vingine ambavyo vipo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Lakini leo kwa sababu tuna Kamishna Jenerali wa Magereza, ningeomba nijikite zaidi katika chombo hiki cha magereza. Mheshimiwa Rais, umesisitiza juu muhimu wa kutenganisha shughuli za msingi za majeshi yetu, kwa maana Jeshi la Magereza, pamoja na shughuli za biashara. Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana kwa maono yako hayo, na madhara ya kufanya hivyo tumeshuhudia pale ambapo kwanza majukumu ya msingi ya kurekebisha na kuhifadhi wafungwa yanapokosa nguvu kwa kuchanganya shughuli hizo kwa pamoja. Na si ajabu ukakuta wakati mwingine unaweza kukuta kazi nzuri ya majaji wanayoifanya ya kutoa hukumu kwa wafungwa, lakini wanapomaliza vifungo vyao, wanapotoka magerezani, wakawa aidha wanarudia makosa yale yale ama wanafanya zaidi ya yale. Lakini madhara mengine, Mheshimiwa Rais, kama ambavyo umekuwa ukitueleza kwamba hata usimamizi wa rasilimali nyingi sana zilizopo katika Jeshi la Magereza wakati mwingine unakuwa hauendi sawa, aidha kwa matumizi sio sahihi ya rasilimali hizo ama kwa matumizi ya chini ya kiwango kinachostahiki. Na moja kubwa ni jinsi ambavyo hii shughuli ya urekebu kwa kutumia rasilimali ambazo Jeshi letu la Magereza inazo ingeweza kusaidia kuliwezesha jeshi hili kivitendea kazi vitakavyosaidia kuimarisha shughuli za urekebu. Kwa madhara ya kuchanganya mambo haya ni mengi. Nikachukua nafasi hii, Mheshimiwa Rais, kukuhakikishia kwamba tutaendelea kuyasimamia maelekezo yako, na leo hii Kamishna Jenerali ameapa akiwa ameanza mguu mzuri, kwa sababu hivi karibuni tumefanikiwa kufanya marekebisho ya kanuni, na sasa Kamishna Jenerali anaanza kuwa Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza akiwa sio tena katibu mtendaji wa Shirika la Uzalishaji Mali la Magereza. Tumeamua kuiondoa nafasi hiyo, Mheshimiwa Rais, kwa miongozo yao, ili kumpa nafasi Kamishna Jenerali wa Magereza sasa afanye kazi zake za msingi, na huyo ambaye sasa atakuwa katibu mtendaji wa Shirika la Magereza afanye lengo la msingi la kutumia rasilimali za magereza kuliwezesha Jeshi letu la Magereza kufanya kazi zake kwa ufanisi. Lakini kama kwamba hiyo haitoshi, Mheshimiwa Rais, hata bodi ya magereza na yenyewe, bodi ya shirika la magereza na yenyewe nayo inaanza upya. Kwa hiyo Kamishna Jenerali anaanza akiwa na katibu mtendaji mpya, akiwa na bodi mpya. Ni imani yangu sasa kutokana na hatua hizo Mheshimiwa Rais umezitolea mwongozo, ile dhamira yako na ndoto yako, kuna chombo hiki kinaendelea kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi zaidi, lakini vile vile na shirika hili linafanya kazi ya mzuri iliyowekwa kwa mujibu wa sheria ya kusimamia rasilimali za magereza ili ziweze kuwa na tija zaidi kwa maslahi mapana ya jeshi la magereza yaweza kufanikiwa. Mheshimiwa Rais leo nilizungumza hilo jambo moja, na kushukuru sana kwa mara nyingine tena kwa fursa hii. Asante sana.